wa Facebook wa BBC Swahili ama kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com. Karibu tena. Leo uko na Phyllis Mwate, mwenzangu ni Karorobi. Karo, karibu tupashe wasikilizaji. Asante Phyllis, na kama ulivyosikia hapo msikilizaji, ni makala maalum kuhusu kifo na mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga. Mtu mmoja anahofiwa kufariki dunia na wengine kujeruhiwa katika uwanja wa michezo wa Kasarani baada ya maafisa wa polisi kuwarushia gesi ya kutoa machozi waombolezaji waliokuwa wakifika katika uwanja huo ili kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga ambaye alifariki jana nchini India. Maelfu ya watu walijitokeza kuanzia uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kuulaki mwili huo na kuusindikiza hadi uwanja huo wa Kasarani baada ya ratiba ya awali kubadilishwa kutokana na idadi kubwa ya watu waliojitokeza. Awali nimezungumza na mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha Raila Odinga ODM Philip Etale, ambaye anaanza kwa kueleza ni kwa nini shughuli ya kutoa heshima za mwisho ilichelewa. Ni umati mkubwa wa watu ambao umefika hapa kupita kiasi, umezidi kiwango cha uwanja huu ambao ni takriban watu 60,000 ambao wanapaswa kuwa hapa, lakini wamekuwa wengi sana. Kisha kukawa na ile kuchelewa, vijana wanaanza kusema kwamba muda unakwenda, wanataka kutizama mwili wa mwenda zake Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini pia imekuwa ni shughuli ya pilika za siku nzima tangia mwili ufike wasili pale Angatua JKIA. Mwili haujafanywa ile kufanyia treatment katika mortuary. Kwa hivyo umepelekwa kufanyiwa treatment ili uweze kuletwa hapa katika uwanja. Huko katika uwanja, lakini unafanyiwa treatment na wanajeshi kutoka hospitali ya kijeshi ya Mbagathi ambayo iko hapa Nairobi. Kwa hivyo katika kipindi kifupi kijacho kutakuwa na wale ambao watakuwa wanaweza kutazama wakiongozwa na Mheshimiwa Rais na familia na viongozi wengine waliopo hapa, maafisa wa ngazi za juu wa serikali na vile vile kutoka upinzani na ubunge ambao wako hapa ambao wamekuja kwa shughuli hii. Naam, Etale, sababu ya kupeleka mwili Kasarani na sio katika majengo ya bunge kama ilivyokuwa kwenye taratibu za awali zilizokuwa zimetolewa kuhusu mazishi haya ya mwenda zake, ilikuwa ni kwamba wananchi wa kawaida waweze kutizama mwili, na ni kwa sababu walikuwa pia wamehisi watu wamekuwa wengi kiasi cha kile ambacho walikuwa pengine wamekadiria mwanzoni. Sasa kutokana na hizi vurugu ama tuseme hizi patashika ambazo tumezishuhudia, hilo litawezekana kweli? Bado wananchi wataruhusiwa kutizama mwili wa Raila Odinga? Hali ikishatulia kama ilivyo sasa, wataweza kutazama. Katika muda mfupi ujao mwili utatazamwa hapa. Naona maandalizi yanafanyika, mwili unaandaliwa. Katika muda dakika 5 hivi Mheshimiwa Rais atakuwa anaongoza shughuli hii ya kutazama mwili. Unahisi pengine hakukuwa na mipango madhubuti, hakukuwa na kujipanga kwa upande wa serikali hasa katika sekta za kiulinzi na kiusalama, ndiposa kwamba wamelemewa na idadi kubwa ya watu waliojitokeza na walivyojitokeza kwa njia walivyojitokeza? Unajua pia takumbuka kwamba shughuli hii inafanywa kwa haraka. Manake Mheshimiwa Raila alifariki jana, mwili umeletwa leo, maziko ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo kila kitu kinafanywa kwa njia ya haraka. Kwa hivyo mpangilio pia itakuwa na changamoto, lakini najua kwamba maafisa wa usalama na wale walipo katika serikali ambao wanahusika na shughuli hii ya maandalizi wataweza kushughulikia swala hilo, na kesho wakati wa misa ile ibada ya wafu pale katika uwanja wa Nyayo mambo yatakuwa sawa. Ratiba ya mazishi inaendelea jinsi ilivyokuwa imepangwa awali kwamba kesho mazishi ya kitaifa yatafanyika Nyayo, alafu watakwenda Kisumu pia wananchi wapate fursa ya kumtizama, na Jumapili Mheshimiwa Raila Odinga atazikwa, ama kuna utofauti kidogo baada ya haya ambayo yamejiri tangu asubuhi? Ratiba haijabadilika, ni ile tu kwamba baada ya hapa mwili utaenda pale katika chumba cha kulaza maiti cha Lee, kisha utaondolewa kesho asubuhi kuelekea Nyayo kwa ibada ya wafu ambayo itaongozwa na kanisa la Kianglikana. Ndio. Na kisha baada ya hapo mwili utaenda kule katika makazi yake kule Karen, uweze kulala pale, kuwepo na sherehe za kuimba, ibada pale nyumbani. Kisha siku ya Jumamosi asubuhi mwili uweze kusafirishwa kwa ndege asubuhi mapema kuelekea Kisumu, ili wananchi walio katika maeneo hayo magharibi mwa Kenya waweze kupata fursa kutizama mwili kabla ya kuelekea kule Bondo, ambapo pia utalala kwa siku moja na kisha maziko yafanyike siku ya Jumapili.
Sasa kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa usalama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hii leo asubuhi baada ya umati wa waombolezaji na waendesha bodaboda kuingia kwenye banda la serikali baada ya kuwasili kwa mwili wa marehemu Raila Odinga. Isabella Mwagodi na taarifa hii. Mwendo saa 2:30 asubuhi, shirika la Kenya Airways walibadilisha jina la ndege kutoka KQ203 na kuita RAO 001 kwa heshima ya kiongozi Raila Odinga. Safari hii ya ndege imetajwa kwa mojawapo ya safari za ndege iliyofuatiliwa zaidi mitandaoni, huku zaidi ya watu 30,000 wakifuatilia na kujua iko wapi. Muda tu ilipotua mwendo saa 3:30 asubuhi katika uwanja wa Jomo Kenyatta, umati wa wafuasi wake ulimiminika. Waendesha pikipiki maarufu bodaboda walifika kituoni hapo, walipanda hadi katika maeneo yaliyozuiliwa. Umati ukawa mkubwa na hivyo kuwalemea maafisa waliokuwa wameshikilia zamu, huku waombolezaji wakiimba kauli mbiu za Raila, Joey, Joey, huku jeneza likipokelewa. Pembeni katika uwanja huo wa ndege, Rais William Ruto alitazama matukio hayo pamoja na wanasiasa wengine, baadhi wakibubujikwa na machozi ya huzuni. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Kenya KCAA ilisitisha kwa muda shughuli zote katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kufuatia hali ya taharuki ya kiusalama iliyoibuka baada ya kuwasili kwa mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, KCAA ilisema hatua hiyo ililazimu uwanja kufungwa kwa tahadhari ili kutoa nafasi kwa vikosi vya usalama kurejesha utulivu na kuhakikisha usalama wa wasafiri na wafanyakazi wa uwanja huo. Huku haya kijiri jijini Nairobi, wafuasi wengine walikita kambi katika majengo ya bunge wakisubiri kuona mwili wa marehemu Raila. Walikuwa wakiimba nyimbo za kuomboleza, kupanda juu ya mlango mkuu wa kuingia bunge na kuzua wasiwasi kuhusu usalama katika majengo ya bunge. Spika wa bunge Moses Wetangula pamoja na wabunge wengine walilazimika kushika doria katika malango ya bunge, wakiwashawishi wafuasi kukomesha vurugu na kuondoka kuelekea eneo jipya la uwanja wa Kasarani ambapo watu watautizama mwili wa Raila. Sisi wote procession yote tuelekee Kasarani. Mwili ushatoka JKIA, unaelekea Kasarani straight. Na watu wataruhusiwa kuona mwili hadi hata kama ni saa 2 saa 3 ya usiku. Wajiangalilie, walie vizuri, alafu ndio tuende kupumzika. Raila aliyeaga dunia Jumatano asubuhi nchini India anatunukiwa mazishi ya heshima kamili ya serikali kwa kutambua mchango wake mkubwa katika demokrasia, mageuzi na umoja wa kitaifa wa Kenya. Isabella Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC. Na kama ulivyosikia kwenye taarifa hiyo ya Isabella Mwagodi, raia waliokuwa wamefika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta ili kupokea mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga walivamia lango kuu la uwanja wa ndege baada ya kuwazidi nguvu polisi waliokuwa wakilinda eneo hilo. Serikali hata hivyo iliongeza kikosi cha jeshi kwa dharura ili kudhibiti hali. Sasa awali nimezungumza na mtaalamu wa masuala ya usalama George Msamali ili kufahamu iwapo hali hii ingeweza kuepukika na kama iliashiria hatari zozote kwa usalama wa taifa. Kwangu ni ukosefu wa mpangilio maalum, hasa ukosefu wa kiusalama. Manake wengi wanajua hadhi ya Mheshimiwa Raila Odinga na wengi pia wanafahamu jinsi wafuasi wa Raila kuwa wakati wote ambapo anahusika yeye. Na si mara ya kwanza tumeona utovu kama huu. Nafikiri miaka kadhaa iliyopita Raila alipowasili nchini kutoka taifa la Uingereza, kulikuwa kuna msisimko mkubwa na wafuasi wake waliwahi fika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, na ingawa serikali ilikuwa imesema hawatafika mjini, waliweza kumwelekeza hadi kufika mjini. Kwa hivyo nafikiri kidogo asasi za kiusalama zilizembea na kulikuwa kuna utepetevu kiasi ya kwamba hawangeweza kuweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba umati huo ungeweza kudhibitiwa kwa hali inayofaa na gwaridi ya kumkaribisha Raila nyumbani, mwili wa Raila nyumbani, iendelee kama ilivyokuwa imeratibiwa. Kwa maoni yako, unadhani ni mikakati ipi ambayo ingewezwa kufanywa na vyombo hivi vya usalama? Tungekuweko na afisa wa polisi wa kutosha na hali kadhalika maafisa wa kijeshi ambao wangeuzingira uwanja wa kimataifa na wananchi waweze kuelezwa awali ya kwamba
kwamba hawataruhusiwa kuingia katika kiwanja hicho, bali wafululize moja kwa moja hadi eneo la bunge ambapo walikuwa wamepewa fursa ya kuweza kutazama mwili wa bwana Raila, na kwamba tangazo kama ile alikutoka kwa asasi za kiusalama zinaonyesha kulikuwa kuna pengo. Manake kwa kawaida uwanja wa kimataifa ni uwanja ambao una ulinzi mkali, na mwananchi wa kawaida haruhusiwi kupenya hadi aingie pale. Kwa hivyo kwa ufahamu wa wafuasi wa Raila, hili ni jambo ambalo lingetangazwa kuanzia hapo jana, na maeneo ambayo wananchi wataruhusiwa yawe yameratibiwa na wananchi kuelezwa kinaga ubaga ya kwamba hawatarajiwi kufika katika maeneo hayo. Hili ni jambo ambalo halikufanyika, ndipo unaona ya kwamba wananchi waliweza kufululiza moja kwa moja hadi uwanja wa kimataifa na kuivunja ile ngome ya kiusalama ambayo ilikuwa imewekwa pale. Viongozi wote wa nchi wanapokuwa eneo moja, mfano hii leo Rais William Ruto alikuwa eneo hilo, je, taasisi za usalama zinaweza vipi kujaribu kudhibiti umati panapotokea hali kama hiyo? Kwa kweli kuna vikosi maalum ndani ya taifa la Kenya ambavyo vimepewa mafunzo kukabiliana na hali kama hiyo. Na kwangu mimi mwanya ni kwamba hili ni jambo ambalo lilipangwa kwa haraka, na kuna uwezekano wale maafisa wa polisi ambao huhusika na masuala kama haya hawakuhusishwa moja kwa moja. Manake niliona ule mkutano ambao ulifanya bwana Kindiki na wale wengine ambao walikuwa wamepewa nyadhifa za kuweza kupanga mazishi haya ulifanywa pasipo kuwepo maafisa wa polisi kutoka katika asasi tofauti ambazo kawaida huwa wanatarajiwa kuwa katika mikutano kama hiyo na kuhusishwa moja kwa moja na mipangilio ya ghafla ambaye tulikuwa tunatarajia. Ingawa hakukuwa kuna uharibifu mkubwa, lakini tuliona ya kwamba vijana waliweza kuingia hadi katika ile tunaita airside, wakapanda ile ndege ambayo ilikuwa imemkaribisha. Hili ni jambo la hatari sana ukiangazia kwamba huu ni uwanja wa kimataifa ambao unatumiwa na mataifa mengi, ndege kutoka mataifa mbalimbali, na inaonyesha pengo katika usalama katika uwanja hiyo. Inamaanisha kwamba ikiwa si jambo la Raila kuwe na tatizo lingine kama lile, basi umati wa umma unaweza kupenya ngome ambayo imewekwa katika uwanja huo. Si pahali pa kawaida ambapo mwananchi anaruhusiwa kutembea na kutoka vile anavyotarajia. Je, unadhani wale viongozi wanaohusika na usalama kwa sasa kuna mambo wanaweza wakabadilisha ili wakaweza kudhibiti na hali ikawa tofauti kidogo? Kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanyika, manake hivi sasa katika kimombo tunasema ile profiling ambayo imefanywa na imeonekana wazi ya kwamba wananchi wengi wanatarajiwa kwenda kule Kasarani na hali kadhalika wengi wanatarajiwa kwenda kutizama mwili wa Raila. Kwa hivyo mikakati maalum yafaa kuwekwa, na ikiwa asasi za kiusalama zinaona hawawezi dhibiti hali, basi mipangilio ni lazima ibadilishwe moja kwa moja, na iwe ni kwamba wananchi hawataruhusiwa kutazama huo mwili. Ingawa hili ni jambo ambalo pia litakuja na changamoto zake, hili jambo ambalo tunalishuhudia linaweza kuwa tu kwamba si tisho kwa taifa, tisho kwa umati ambao unatarajiwa kwenda kule Kasarani, bali unaweza kuwa tishio kwa usalama wa taifa. Manake Raila ni kiongozi ambaye ameenziwa katika sehemu zote za taifa la Kenya na ana wafuasi pembe zote za taifa. Kwa hivyo ni lazima mikakati maalum iwekwe, tukizingatia kwamba hapo kesho tunatarajia wageni kutoka mataifa mbalimbali kuja kutoa risala zao za rambirambi na kumwaga bwana Raila, na kwamba hatutaki kuwe na hofu yoyote ya kwamba kunaweza tokea tatizo ambalo litaleta utovu wa usalama kwa viongozi hawa na wageni ambao tunawatarajia hapo. Na sasa moja kwa moja tunaungana na mwandishi wa BBC Roncliffe Odit. Roni, habari ya leo, mmeshindaje huko? Salama sana Robi, sisi tuko katika mji wa Bondo ambao ndio nyumbani kwa Raila Amolo Odinga, na hapa kila kitu kiko shwari. Watu bado wanahuzunika, wanahuzuni, wanaomboleza, lakini kwa ujumla kila kitu kipo sawa. Nini kimefanyika leo? Mwanzoni awali niliarifiwa ulikuwa Kisumu na sasa umesema umefika Bondo atokako marehemu. Nini kimefanyika leo kati ya miji hiyo miwili ambako ndo ngome ya marehemu? Kwanza katika mji wa Kisumu kuna maandalizi ambayo yanaendelea mpaka sasa ya kumpokea Raila Amolo Odinga ambaye mwili wake utaletwa hapa siku ya Jumamosi asubuhi katika mji wa Kisumu. Lakini hapa Bondo, kulingana na mila na tamaduni za Kijaluo, nduguye Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Oginga aliwasili leo mchana katika boma la Raila Amolo Odinga katika shamba lake la Opoda Farm, na alipofika pale alifanya hafla ambayo kwa Kijaluo inajulikana kama Kelo Yuak, yani kuleta kilio, yani kuashiria kwamba amekuja na taarifa za tanzia ambazo zilikuwa hazijafikishwa rasmi katika boma lile. Sasa kumekuwa na mapokezi ya tamaduni za Kijaluo ambazo watu wanalia, wanapiga nduru, wanajiangusha, yote hayo tu katika kumwenzi kiongozi mwenye hadhi kama ya Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa kiongozi wa eneo hili kwa muda mrefu na wengi walikuwa na matumaini na imani naye. Sasa kinachofuata baada ya Oburu Oginga kuwasilisha taarifa hizo ni kwamba ameelekea katika shamba la Jaramogi Oginga Odinga ambaye ni baba yao mzazi, kunajulikana kama Kang'o ka Jaramogi.
Sasa hapo ndipo Raila atakapolazwa siku ya Jumapili. Na awali akiwa hai, Raila alikuwa amesema kwamba angependa alazwe kando ya kaburi la mamake, kwa sababu mamake Raila Amolo Odinga alivyofariki mwaka 1984 alikuwa yuko kijijini, hakupata nafasi ya kumzika. Sasa ameelezea tu kwamba wamechagua eneo lingine ambalo ni kando ya kaburi la babake, lakini kwa mujibu wa Oginga Odinga bado ni katika eneo lile lile ama boma lile lile ambapo mamake amelazwa na pia kijana wake amelazwa. Nilikuwa hapo awali na nilipata nafasi ya kuongea na Matthew Otieno ambaye ni mzee wa jamii ya Luo, ambaye yeye ndiye anayetunza boma lile. Hebu tusikilize mahojiano yetu ya awali. Mimi ni Mr. Matthew Otieno, ya amesimamia makavazi ya Jaramogi Oginga Odinga. Sasa mimi vile sahi tuko hapa, tuko kwa pale ambao si rahisi sana. Hapa ni pale muhimu kabisa kwa sababu hapa ndio pale familia ya Jaramogi Oginga Odinga wanapumzisha. Baadhi ya wengine wanasema kwamba katika tamaduni za Wajaluo, kila maana mtu anapokuwa mwanamume anapokuwa mtu mzima ana golo dala, yani anatoa boma lake na anazikwa kwa boma lake. Lakini naona marehemu mzee Oginga Odinga alihakikisha kwamba ameweka mahali kwa ajili ya familia yake wapumzike. Kwa nini ilikuwa hivyo? Umejua inalingana na vile mtu huwa anapanga boma lake. Sasa mzee alisapanga. Umejua kuna boma zingine ambao wana mpango, ukienda unaweza pata wamezika watu mbele, kando ya nyuma, kila mahali kulingana na desturi ya Wajaluo. Like hapa utaona kwamba pale kuna mkaza mwana, ule Margaret Akinyi ni mkaza mwana. Ndio bibi Ngiri ya Wagola. Sasa kulingana na desturi ya Wajaluo, Ngiri bado alikuwa anaishi kwa boma la baba lake. Sasa bibi lake angezikwa chini nyuma ya kando ya nyuma ya nyumba yao kule chini. Na bwana yake angeletwa juu kando ya nyumba ya mama. Sasa watu wangekuwa wanazikwa hivyo, ungepata kama makaburi zingetambaa kwa hii boma kila mahali. Katika tamaduni za Wajaluo, wakati mtu anapofariki, mara nyingi watu wanachukua muda mrefu, lakini tumeona marehemu mwenda zake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anazikwa katika muda wa saa 72. Hii kitamaduni inakuwaje? Umejua Raila mwenyewe, kwanza Raila akupenda mtu ambaye anakalishwa kwa muda mrefu. Hata hapa katika hii eneo hili tunakuanga na shida, tukipoteza mpendwa zetu, watu na kumpigia simu, tunataka hivi na tunataka atusaidie na tunataka huyo fulani azikwe tarehe fulani, na akiona muda ni mrefu anauliza kwa nini. Sasa na alikuwa anasaidia watu ili waweze kufanya mazishi kwa haraka hivyo, kama hawana uwezo. Tumejuaga vile sisa binadamu lazima akuwe na vitu, anasema ati maybe kuna mtoto ya fulani baada aka Amerikani, sijui watu mtoto fulani anafanya nini, ili wachukue muda mrefu ili mtu azikwe. Pande yake hakupenda. Hata unakumbuka wakati tulipoteza kijana yake Fidel Castro, haikuchukua muda sana. Like unaweza kumbuka Fidel aliaga Jumapili na akazikwa Jumamosi, hata hakumaliza wiki moja. Hapa katika eneo hili la Nyamira kwa ujumla, Raila atakumbukwa kama mtu wa aina gani na watu ambao wanaishi kwa hiki kijiji na mji wote? Raila atakumbukwa kama baba, tena kama baba, kwa sababu hapa ndio area yao na hapa ndio alizaliwa. Na Raila amefanya vitu mingi katika eneo hili. Baba yake Jaramogi Oginga Odinga aliaga, na umeona kwamba ukitoka Bondo mpaka hapa umekimbia kwenye lami kutoka huko Koyucho mpaka hapa Raila ndiye ameleta. Unakumbuka kwamba Jaramogi alifanya kama Kenya ilikuwa chama moja. Alafu Jaramogi ndiye ameleta vyama vingi. Na iko kawia na Jaramogi akaaka. Sasa hata hapa, hata hii area yote Raila Odinga ndiye ameleta stima. Akiwa aliungana na Moi na akasema kwamba lazima stima ikuwe huko. Stima ikakuja na akasema iende shule ya Maranda pale baba yake na yeye walisomea, iende mpaka Nyamira hapa nyuma yetu, ambao baba yake ndio alitoa shamba ambao pale unasikia hao wanafunzi wakipiga kelele. Kwa hivyo hii shule ilikuwa pia ni shamba la mzee? Ilikuwa shamba ya mzee. Sasa Mary alikuwa na lima mpaka huko sehemu ambao
tuko na shule. Kuondoka kwake kunawaacha na pigo gani? Yaani ni kitu gani ambacho mtakosa sana kumhusu Raila? Raila amewacha pengo ambao kuziba itakuwa rahisi, kwa sababu kuna vitu mingi ambao alikuwa anafanya ambao si rahisi, hatujui tutafanya namna gani. Hata msimu wa Krismasi tumejua kwamba watu watakula hapa. Ng'ombe zilikuwa zinachinjiwa hapa. Wakitoka kanisa, wanakula na watu wanakaa na chini. Raila hataki kuona haya nakula na wakuli. Na sasa vile aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya marehemu Raila Odinga alitaka azikwe katika kipindi cha saa 72 akifariki dunia. Sasa jana naibu wa rais Profesa Kindiki Kithure anayesimamia kamati ya maandalizi ya Raila alisema kwamba familia ilifahamisha serikali kuwa wosia wa Raila uliainisha hayo na ndiposa mazishi yake lazima yafanyike siku ya Jumapili. Mwanasheria Nelson Havi kama alivyozungumza naye hapo awali. Viongozi kadhaa upinzani katika kanda hii ya Afrika Mashariki pia wametoa salamu zao za rambirambi kwa familia ya marehemu Raila Odinga, wakimtaja kuwa kielelezo cha harakati za kupambania demokrasia. John Heche, makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, amesema atamkumbuka kama mpigania uhuru na mleta mageuzi. Kwanza nachukua nafasi hii kwa niaba ya chama chetu cha demokrasia na maendeleo Chadema, chama kikuu cha upinzani Tanzania, kutoa pole kwa familia, Mama Aida na Wakenya wote. Raila tunamkumbuka kama shujaa na mpigania mageuzi, mtu ambaye alitaka nchi ya Kenya iwe na taasisi zinazojitegemea na zinazofanya kazi kwa ajili ya wananchi. Kuwe na bunge huru, kuwe na mahakama huru na kuwe na serikali ambayo inaweza kuendesha shughuli za wananchi, lakini kwa kusimamiwa na vyombo kama bunge na mahakama. Lakini vile vile ni mtu ambaye ameanzisha michakato mingi sana, na mojawapo ya mchakato mkubwa sana ni upatikanaji wa katiba mpya ya Kenya mwaka 2010 ambayo iligatua madaraka kwenda chini kwenye county governments na kuwaletea wananchi maendeleo ya haraka sana. Kwa nitamkumbuka kama mpigania uhuru, mpigania mageuzi na mtu wa kipekee sana, sio kwa Kenya tu bali ni kwa bara zima la Afrika. Mheshimiwa Heche, ulijifunza nini kisiasa kutoka kwake? Nimejifunza kwamba kwenye siasa mtu unapaswa kuwa na msimamo thabiti, kuelewa unachokipigania, lakini kuwa na uvumilivu, consistency. Historia ya Raila inaonyesha kwamba ni mtu ambaye amekaa kizuizini kwa miaka 8, amefungwa, ameteswa, ameumizwa, lakini bado alikuwa na msimamo kwa yale aliyoyapigania ambayo alijua ni ya kweli, kupigania Kenya ambayo ingepata demokrasia ya vyama vingi. Kwa nimejifunza uvumilivu na nimejifunza kwamba hakuna njia ya mkato kwenye haya mambo. Ni mambo yanayohitaji safari, na safari hiyo haihitaji watu waoga bali watu ambao wanajua ni nini wanachokitaka kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana, na utakumbuka tulipochaguliwa sisi tarehe 21 mwezi wa kwanza kuwa viongozi wa chama, safari ya kwanza kabisa tuliyofanya ni kukutana na Mheshimiwa Raila Odinga ambao tulikutana naye Nairobi tarehe 22 Machi mwaka huu. Kwa tulikwenda kuzungumza naye kama baba wa demokrasia ya Afrika na kumwambia kwamba tumechaguliwa na tuko tayari kufanya naye kazi, na tulizungumza mengi sana. Tueleze mchango wake aliokuwa nao katika harakati za siasa za upinzani nje ya mipaka ya Kenya. Ukiangalia mshtuko uliotokea kwenye bara la Afrika, sio bara la Afrika peke yake, dunia nzima. Nimejaribu kupitia kwenye Twitter zote, mitandao yote ya X na Instagram ya viongozi wote wakubwa duniani. Sote tunaipigania. Leo tunapozungumza hapa tunapitia ambayo Mheshimiwa Raila alipitia wakati wa kupigania vyama vingi Kenya. Kwa hiyo tumejifunza na tunajua athari za mapambano yake ni kubwa sana kwenye bara la Afrika. Leo Tanzania nzima hii watu wanasikitika, wanafuatilia. Nilipoenda kura mchana wa leo, nimekuta watu wanaangalia TV za Kenya na wanafuatilia vyombo vya habari vya Kenya kujaribu kujua ni nini kinachoendelea kwa Raila. Na sisi wengine Jumapili tutajitahidi kushiriki mazishi yake kijijini Bondo, kuonesha kwamba maisha yake ni maisha yaliyotugusa sana. Huyu ni baba yetu wa kisiasa,
ni mtu ambaye tutaendelea kumwenzi sana na pengo lake litakuwa kubwa sana kwa bara la Afrika. Kipi kilichomfanya kuwa mwanasiasa wa kipekee Mheshimiwa Heche? Kila mtu Mungu anampa karama yake. Alikuwa na karama ya kipekee kwa sababu hata wakati ambapo uliona wametofautiana kisiasa, kuna wakati ambao kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2007 ambao hata mimi niliufuatilia nikiwa bado kijana mdogo nikiwa chuo, tuliamini kabisa kwamba alishinda uchaguzi na chaguzi nyingine zote. Hata baada ya uchaguzi aliweza kuweka pembeni, akaangalia maslahi ya taifa lake mbele na akaunganisha watu. Huyu alikuwa ni kiongozi wa kuunganisha watu, sio kiongozi wa kutawanya watu. Na hili liwe funzo kwa viongozi wetu wa Afrika ambao wako kwenye madaraka kwamba leo Raila atapata heshima, amepata heshima na atapata mazishi kuliko hata viongozi ambao wamewahi kuwa marais. Tumefuatilia marais wengi tu wamefariki kwenye bara la Afrika. Lakini hatujaona kitu kama tulichoona kwa Raila hapo Kenya leo, ambapo mpaka vyombo vya dola vimeshindwa kuzuia watu kuingia kwenye uwanja wa ndege. Ukiona viongozi wengi, Kenya imekuwa na utaratibu wa kupeleka kuaga mwili wa viongozi wao bungeni. Hata Rais Mwai Kibaki aliagwa kwenye eneo la bunge, lakini kwa Raila imeshindikana, eneo la bunge limekuwa dogo. Kwa hiyo inakuonesha kwamba ni mtu wa aina gani.